are here to work for you. Maneno ya siasa, sisi hatutaki. Kama ni drama, watu wachape drama yao. Kazi Machakos itachapa. And we, as the Machakos County people, we decided, even with my deputy before we were elected, to keep our eyes on the ball. Here we are keeping our eyes on the ball. Nimemalizana na watoto sasa, hii wiki nipatiane basari, watoto wangu waingie kazi, nianze kuchapa kazi ingine. You must always have the naysayers. Mimi nimeshanga, mwanaume mzima, anaongea anauliza, hiyo maziwa anapatia watoto kwani imetoka kwa matiti yangu. Wacha nimwambie, matiti yangu iliotuacha kutoa maziwa zamani. Huko nilitoka. Na kwa sababu matiti yangu haiwezi kutoa maziwa saa hii, I have to look for an alternative to give my children. Kwa sababu hata nikifinya hakuna kitu inaanza kutoka. Tunaelewana? Hata nikifinya hakuna nini kitu. So mimi nitafanya nini? Nimeenda nikatafuta njia nyingine ya kupatia watoto wangu nini? Maziwa. Kwa sababu wananiangalia. So nimeenda nawapatia maziwa ya ng'ombe. Na hiyo maziwa ya ng'ombe itawasaidia sana. Wakiendelea kuongea, watoto wangu wanakuwa mentally and physically. Na watakuwa fit. Chakula sasa, nimewaambia, nimewaletea. Basari, ninawapatia. So, hapa Machakos ni kazi tu.